Bwana asifiwe. God is good and all the time. Nasebe mundu bao tena mwana mundu achari kitu kio kuna ba. I want to bless watamkie jambo kwa jina la Yesu. Tuombe. Baba katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Nimebariki Jehova wapendo hawa kuanzia leo katika jina la Yesu Kristo. Na mipango ile ambayo Jehova alikuwa amekuja ama alikuwa anataka baba kutimiza, inatangaza kuanzia leo katika jina la Yesu Kristo ya kwamba yote baba itatimika, na hakuna roho ya mwovu shetani itaenda kumiliki hapa katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Tuseme amen. Amen. Hata nimepitisha. Yes. So, tuende kwa ground breaking. Na mbesa ya maana. Asimu imendi na brothers na sisters mwewa. Imi yote mwewa ba. Tuka ground breaking nenu. Mwewa. Na maandi na maango onde mwewa. Tabadhali. Yes. Onde ukaiba ambe. Tuka ground breaking. Na yuka na mbesa la wewe. Amene kwa ku. Mwewa kiki. Ilo wewe kwa ku. Yuni yote ne piu. Kana kwa ku. Umedi wakwe ni yombi ngi piu. Uka na yo. Brothers and sisters. Angles. And these nephews, be on the look at you doing the way. Thank you. Haya, no, I can groundbreaking. No, I can't come. Haya, pastors, you're lying. You can make a groundbreaking. You wait a moment. And I'm going to take a groundbreaking in Mbesa. Yes, take an Mbesa. Yes. Uka kumbe mwakone, uka mwakone, uka mwambe mwakone. Till number 45. 45-29-822. Kona ze mwamu no? 45-29-822. Nya itano ile genda, nya ile. Aminelwa, amikomwa, nabanyetwa. Yes. Yes.